Kipyegon Kenei is being laid to rest today in Nakuru County. And the family is demanding for answers. What happened to their son? And will they get justice? And the wife is also asking very tough questions. What will she tell their baby? And who will help her raise the baby? And the father delivered a very powerful speech. A speech which moved mourners to tears in Nakuru County. So I've compiled for you the speech by the father. And I want you to listen to it. And then at the end of this video, of that speech, I want you to deliver a message in form of a comment to Kipyegon Kenei family. Listen in. So Bwana John Chesang, karibu sana. Basi, Deputy President, Dr. Samoei, William Rabuto, viongozi mbalimbali ambao wako hapa, sitawatacha kama kuna mawaziri, wabunge, senators, governors kama wako, watumishi wa serikali kwa ujumla, watumishi kanisa. Sisi sote ambaye sijawahi kuhutubia mkutano kama huu katika maisha yangu yote. Itakuwa ni uchungu sana na pia ningesema tuombolese tu pamoja na uchungu usito wa roho zenu. Mungu ndio inajua, Mungu anajua akili zetu, mioyo yetu na fikra zetu. Ya pili, ninajua pia kwamba tukiwa wanadamu hatuwezi kosa kuwa na maadui. Hata hawa ninawashukuru kwa sababu tusipokuwa na maadui hawa hatuwezi kujua tunaelekea wapi. Kwa hivyo hata maadui pia nasema na waombeeni na kusema yale machozi ya uongo ibadilike kuwa machozi ya kweli. Pia asanteni sana wale wote ambao mmetoka sehemu mbalimbali. Ukiwa na umati huu ni umati ambaye nasema Sachin Kenei amefanya marafiki wengi sana hapa duniani. Kwa muda huo kidogo ambaye Mungu ametupatia, tumeona mwelekeo kwamba angekuwa mtu ambaye anasimama imara, na ninawasihi kwamba tuike tu mfano wake, mfano mzuri ambaye alikuwa anataka aendelee katika sehemu hii. Pia nataka kuwashukuru watu jamii zetu kutoka Nairobi na marafiki wa haki ambao walikuwa Nairobi. Na wapongeza na kusema kwamba asanteni sana kwa kufuatilia maisha na kifo cha huyu kijana wetu. Nilikuwa nafikiria kwamba angetubwa kama ndege. Lakini Chepchirchir, Francis na wote ambao mlikuwa kule mlifuatilia kwa makini na ninawashukuru sana. Tungeambiwa tu alipatikana kama amechiua huko. Na huyo si mtu ambaye angeweza kuchiua. Hangeweza kuchiua. Na kwa hivyo nawasihi sana tuishi kwa maombi. Tuishi kwa maombi. Nimesema hayo kwa sababu vijana huyu ni kama vijana wengine ambao mmeona wakisimama hapa, lakini alikuwa na tofauti moja. Alipenda mashauriano. Wakati nasumuza na yeye, ungechua kwamba ni kichana wangu, tulikuwa tunasumuza kama wandugu. Na ninaamini Mungu atatuchalia mwingine kama huyo. Hata kutokubunu mocha uro niko sawa. Kutokubunu chue kiti niko sawa. Nikasema pia kwamba ebu na tusiandike mambo ovyo ovyo. Tusiandike mambo ovyo ovyo. Deputy President, mambo haya ilitufikia kwa njia ya machabu sana. Tunakaa tu, atuchui chochote na inatoka kwa news. Ilikuwa ni huzuni sana. Yule mtu ambaye angetufariji alikuja kutudanganya.
Kwa hivyo ninamsamehe tu kama binadamu na wengine wote ambao walikuwa naandamana na hawa kandu kandu. Msiende kama unakuja maombolezi, uombolese na useme vizuri kwamba tunaombolesa na nyinyi. Baada chificha kando ya kamera naenda kandu kandu. Hapo tutashuku kwamba huyu si muombolezaji mzuri. Maandiko ambayo mnaandika ambayo inatusumbua, msiandike, hakuna haja. Tutosheke na yale ambayo Gene amefanya, tutosheke na vile serikali wanaendelea kufanya. Na tuachie Mungu mambo mengine. Machozi yetu yatafutwa na Mwenyezi Mungu. Na machozi yetu haitaenda bure. Damu ya huyu kichana haitaenda bure. Kama ulisika kwa njia moja au nyingine, patu damu yake itakuandama. Naomba Mwenyezi Mungu uwe na ndoto yake kama uli Teresa, kuwa na wifu, kuwa na chuki, kuwa na fitina, masengenyo katika ofisi, ikuandame. Tunaishi hapa duniani na Mungu ametuambia kwamba msiokobe yule mtu ambaye anaua mwili tu. Walifaulu kuua mwili, lakini hawatafaulu kuua haki yake. Kwa hivyo, Your Excellency, singetaka kusema mengi. Asante kwa kuja kutufariji. Ingawa ilikuwa ni siku ya usuni zaidi, lakini umekuja. Umewakilisha ofisi yako, umewakilisha serikali, na tunashukuru. Na watumishi wote, askari wote kwa jumla. Mfanye bidii, msiokobe. Lakini ombi langu ni moja au mbili. Ingawa ni uchungu, saa zingine tunapitia uchungu hizi, tuombe vitu zingine. Kana alikuwa anapigania sana hali ya sitima. Mwangazie chama sisi mpaka chini. Tuyatichi. Pia wachumba ambao mko hapa, kateni mshahara yenu, mlipe askari vizuri. Kata mshahara yenu, hakuna haja. Kateni mshahara yenu kidogo, iwe kidogo. Msaidia maskari. Wanapitia mateso mengi. Na kule mnachisibisha mpaka matumba nakuwa inapasuka. Siwaingilii, lakini nawaambieni kwamba sasa ukishiba peke yako, na wengine wanalala njaa, wengine wanakufa kule TRT, wanapikwa risasi. Huyu alipikwa risasi si mwizi, lakini wale walipika watu risasi kule na kuibia mali zao, hakuna mtu anawatetea. Askari wanauawa huko kinyama. So afadhali mpunguze mshahara zenu au wapate kidogo. Basi nasema asanteni sana kwa family nzima na chama zote za chama sisi na chama zote wa Kenya. Sichawahi katika maisha yangu, sichui. Naomba tu Mwenyezi Mungu anipe nguvu. Sichahutubia watu kiasi hii. Wote mbarikiwe. Wakati mtakaporudi, Mungu awaangazie njia na watangulie kwa kila chambu na kwa namna yote ile. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana Mzee Chesang, asante sana baba wetu. Asante sana kwa hiyo nguvu uko naye. Na ningependa waombelezaji niwaambie huyu mzee wa Iboma alitushika sana. Wakati tuliposikia maneno haya tulikucha paka kwa hii familia usiku. Lakini huyu mzee alitushika sana. Na akatupoeza. Wakati nataka tuambie pole, katuambia tutulie. Asante sana kwa hiyo nguvu. Kwa hivyo bila kufuta, on behalf of the brothers of the late Ibiakon Kenei, I'd like to give this chance to Mr. Ezra Rono akuja aseme machache on our behalf. Karibu Bwana Ezra, sema machache. Tunachua wengi hawana nguvu ya kuongea siku ya leo, lakini yale yote tutaongea ndio yale imetoka. Asanteni sana, karibu Bwana Rono. Asante sana.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocol observed. I know there are senators, there are governors, government officials, church are represented also here. All the mourners